Karibu Tabora, karibu Toronto. Kwa sababu mwaka 79 nilitaka kuacha shule ili niende jeshi, wakati wanakusanya vijana waende kupigana vita vya Kagera. Kwa hiyo nilitaka kuacha shule niende, lakini ipo kwenda ili waniandikishe niende vitani, walisema umri wangu bado. Kwa hiyo nikalazimika tu niendelee na shule. Nilizaliwa katika kijiji cha Mkongoro, lakini wakati wa kijiji cha Mkongoro hakikuwa kijiji hasa, na hakuna watu wengi waliokuwa wanaishi katika kijiji kinachoitwa sasa Mkongoro. Watu walikuwa wanaishi katika maeneo ya pembezoni, na baadaye kufuatia azimio la Arusha la mwaka 1967 watu walianza sasa kuhamishwa na kuletwa vijijini, na ndipo kilipotengenezwa na kuundwa kijiji cha Mkongoro kuwa kijiji sasa rasmi. Sasa wakati huo sisi tulikuwa tunaishi sehemu inaitwa Shemba, ni nje kidogo ya barabara, kwa sababu barabara ya Kigoma kwenda Kalinzi Manyovu inapita katikati ya kijiji cha Mkongoro. Sasa wakati huo ilikuwa inapita barabara tu, hakukuwa na watu wengi barabarani, na tulikuwa tukiishi huko nje kidogo ya barabara. Kwa hiyo wakati wa vijiji vya ujamaa mwaka 72, 73 ndipo tulipohamia barabarani, na pale barabarani tulikuta familia chache sana. Kulikuwa na familia 3 tu. Kulikuwa na familia ya mzee Muhamedi Kisubi, alikuwepo mzee Mlisho Amani Muhamedi Kisubi, na sisi ndio tulikuwa pale barabarani. Lakini baadaye kwa kuwa sasa kijiji kimeanzishwa, watu wengi walianza kuja pale kijijini. Watu wengi walitoka sehemu za Manyovu, sehemu za Kalinzi, Matiazo, Mkabogo, na hata wengine waliokuwa naishi mle mapolini katikati ya Mkabogo na Mkongoro panaitwa Ntongomera, wasi walihama wengi kuja sasa pale kijijini Mkongoro. Kwa hiyo kijiji cha Mkongoro kikawa na watu wengi sana, na pale sisi kwetu ndipo walipochagua kujenga ofisi ya kijiji jirani kabisa, na mimi ikiwa bado mdogo kabisa tulifanya kazi ya kupalilia na kuondolea nyasi pale. Na sasa hivi kuna kiwanja cha mpira, wanacheza mpira pale, na kuna ofisi wanaita CCM. Na ukienda masaa ya jioni kama saa hizi utakuta watu wengi sana pale, na panajulikana hivyo, watu wote Mkongoro wanajua kwamba pale CCM. Kwa hiyo pale ndio hasa sisi ambapo tumekulia baada ya kuhamia kutoka kule mapolini. Kumbukumbu zinaonyesha kuwa Askofu Daktari Elias Chakupewa hakuzaliwa katika familia ya Kikristo, bali ndugu wengi waliokuwa wanamzunguka ni wa imani nyingine tofauti. Kumbuka kwamba vijiji vingi vya Kigoma kuanzia pale Mkongoro kurudi Kigoma mjini, Mkongoro, Bubango, Murati, hivyo vijiji vyote hivyo vijiji mpaka kuja Mwandiga, hii yote Bitale, kwa kweli wengi walikuwa ni Waislamu. Wakristo walikuwa wachache sana, tena hasa kanisa Katoliki ndio kidogo lilikuwa na watu pale. Watu wengi ambao wamekuja kama Wakristo pale ni watu waliohama kutoka milimani huko Matiazo na Kalinzi na Mkabogo na sehemu zingine za juu kwa Manyovu. Lakini kwa pale Mkongoro, kwa wenyeji wa pale Mkongoro kwa kweli kwa Waislamu. Kwa hiyo mimi nimezaliwa na kukulia katika familia ya Kiislamu. Licha ya kupitia changamoto mbalimbali katika ukuaji wake, hakuwahi kukata tamaa, kiasi kwamba mwaka 1979 alitamani sana kuacha shule ili ajiunge na jeshi kwa lengo la kwenda kupigana vita ya Kagera, lakini kilichomkwamisha ni umri, na ndipo akalazimika kumaliza masomo yake ya shule ya msingi. Safari ilikuwa ngumu kidogo, kwa sababu baada ya baba yetu kufariki, mama alilazimika kuhama kutoka Mkongoro kwenda Tanga, na kwenda Tanga alikuwa akimfuata dada yake ambaye ndiye mkubwa wao kabisa, ambaye yeye miaka yake yote aliishi Tanga na familia yake. Nafikiri walienda kwa ajili ya kazi za mikonge zamani huko. Sasa dada yake ambaye sasa mama yangu mkubwa, yeye aliishi huko sehemu inaitwa Kerenge Makaburini. Sasa pale Kerenge Makaburini ambayo ni wilaya ya Korogwe, ndipo ambapo sasa mama alituchukua mimi na dada yangu ambaye ninamfuata kuzaliwa na mdogo wangu wa kike anayenifuata mimi. Kwa sababu kaka yangu ambaye ndiye mkubwa kabisa, yeye alikwisha kuja kuishi Tabora siku nyingi. Alikuja kuishi maeneo ya Usoke na baadaye akahamia kijiji cha Muungano, wakati vijiji vimeanzishwa kule Muungano, na yeye akahamia Muungano.
lakini enzi zile muungano ilikuwa inaitwa Farm 30. Kwa hiyo katika eneo hilo Farm 30, kwa hiyo walikuja kwa ajili ya kilimo cha mashamba ya tumbaku. Kwa hiyo kaka yangu aliishi huko. Kwa hiyo katika hizo safari za Tanga nilikuwa mimi tu na dada yangu mkubwa na mdogo wangu wa kike na mama yetu mzazi. Ndio tulienda kule kwa mama yetu mkubwa wake, ambaye yeye na familia yake yote waliishi huko. Kwa hiyo tulipofika kule, kwa neema ya Mungu tulikuta familia zile zimegawanyika pia. Mama yangu mkubwa pamoja na baadhi ya watoto walikuwa ni Waislamu, lakini mtoto wake mwingine mmoja wa kiume alikuwa ni Mkristo wa kanisa la Kilutheri. Kwa hiyo yeye pamoja na wake zake ingawa alikuwa Mkristo wa Kilutheri, alikuwa na wake wawili. Alikuwa na mama Hasani, alikuwa na mama Yakobo, alikuwa na wake wawili. Kwa hiyo sasa baada ya kukaa pale kwa mama, baadaye tuliamua mimi binafsi nilikwenda kukaa kwa kaka yangu. Yeye alikuwa anaishi mbele kidogo panaitwa Kerenge Mlemua. Mama yangu mkubwa aliishi Kerenge Makaburini, lakini yeye kaka yangu aliishi Kerenge Mlemua, ambapo kuna kambi ya mkonge ilikuwa inaitwa kambi ya Bukoba wakati ule. Kwa hiyo nikaenda kuishi kwa kaka yangu kule kwenye kambi ya Bukoba na nikaendelea na shule ya msingi kule. Lakini yeye mama yangu mkubwa pamoja na mama yangu sasa mzazi na hao dada yangu na mdogo wangu walibaki pale. Lakini sio muda mrefu wao waliamua kurudi Kigoma. Na dada yangu yule mkubwa yeye alikuja Morogoro. Kwa sababu pale Morogoro pia kulikuwa na dada yetu mwingine ambaye alikuwa ameolewa na familia yake na Kikwete. Kwa sababu huyo Morris ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya mkonge ni familia ya kina Jakaya Kikwete. Kwa hiyo na alienda kuishi pale. Lakini mimi nilibaki Tanga, mama alienda Kigoma. Na baadaye sasa tumemaliza shule mwaka 80 nikaamua nitoke kule. Lakini kabla ya kutoka nilikwenda Tanga mjini kwanza. Na pale Tanga mjini nilikuwa natafuta nifanye nini baada ya kumaliza shule, nifanye nini. Kwa sababu mwaka 79 nilitaka kuacha shule ili niende jeshi. Wakati wanakusanya vijana waende kupigana vita vya Kagera. Kwa hiyo nilitaka kuacha shule niende. Lakini kwenda ili waniandikishe niende vitani, walisema umri wangu bado. Kwa hiyo nikalazimika tu niendelee na shule. Na baada ya hapo ndipo sasa baada ya kumaliza shule nikaenda Tanga. Nilipoenda Tanga mjini, nilienda kwanza Pongwe nikakaa kidogo. Na Pongwe ndio wakati ule sasa wanajenga vile viwanda vya simenti. Kulikuwa na viwanda vinajengwa pale. Kulikuwa na makampuni kadhaa yanajenga viwanda pale. Kwa hiyo nikaenda kutafuta vibarua pale, kazi kawa ngumu nikashindwa. Nikaamua kwenda Tanga mjini. Na kule Tanga mjini nikaanza kazi ya kuuza karanga. Kwa hiyo na kuuza karanga kwa Tanga ilikuwa ni kazi nzuri sana, kwa sababu ni kama burudani fulani. Unatengeneza kopo, mnaweka ndani ya kopo mle kama mchanga fulani, alafu unakuwa unaliza, unatembea mtaa kwa mtaa, alafu watu wanakuita leta karanga huko, unapeleka karanga. Sasa inakuwa kama burudani fulani. Kwa hiyo kazi nilifurahia, nikafanya kazi, kutembea ndani ya mji wa Tanga, kutoka sehemu inaitwa Mapinduzi, napita hizi barabara zote, barabara ya ngapi mpaka Las Kazoni huko. Kwa hiyo nilikuwa naweza kutembea ndani ya mji ule, nauza karanga na maliza kesho. Baada ya kama miezi michache nikaamua kuacha kazi hiyo na kutafuta namna ya kurudi sasa huku Tabora, ya kurudi Kigoma. Haikuwa rahisi kwa askofu huyu kubadili imani yake aliyozaliwa nayo na kuwa Mkristo, tena muumini wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT. Nini kilitokea juu ya jambo hili? Kwa kuwa sasa kaka yangu alikuwa ni Mkristo wa kanisa la Kilutheri na mimi naishi kwake, nilianza pole kwenda nao wakienda kanisani. Ingawa mwanzoni nilikuwa mgumu kidogo kukubali kubadilisha kwa sababu ya misingi niliyowekewa na mafundisho niliyofundishwa utotoni. Nilikuwa mgumu kidogo kukubali kubadilisha dini na kuwa Mkristo. Hata wakichinja labda kuku nilikuwa nashindwa kula kwa sababu mimi ni Muislamu, wao ni Wakristo. Alafu nakwenda sasa, mwisho nikaanza kuwafuata kanisani. Na kanisa lilikuwa pale kwa kanisa moja tu, kanisa la Kilutheri. Ndio lilikuwa kanisa, tena walikuwa wanaita kanisa la Protestanti, lakini ilikuwa ni kanisa la Kilutheri. Kwa hiyo nilikuwa nakwenda nao. Baadaye nikaanza kuhudhuria hata mikutano ya Injili, kaanza kuhudhuria kwenye kwaya, na mimi ni mtu ambaye nafikiri nilipenda kuimba kwaya tangu zamani. Kwa hiyo mwisho kadri ninavyokuendelea mwisho nikakubali tu kwamba naweza sasa nikawa Mkristo. Kwa hiyo nikafundishwa mafundisho ya ubatizo, na kwa kweli mwaka 79 nikabatizwa
Lakini sikubatizwa kule Kerenge Mlemua kwa sababu kule tulikuwa na kanisa dogo sana, lakini tulikuwa na kanisa lingine huko Kerenge Makaburini. Kwa hiyo ndiko tulikokuja kubatizwa. Na nilipokuja kubatizwa nilibatizwa na mchungaji wa kanisa la Kilutheri, alikuwa anaitwa Filimon Kihio. Na kilichofanya hata hivyo ni muelewe vizuri kwa sababu siku nyingi nilijaribu kufanya utafiti nani alinibatiza hasa kwa kuangalia kwenye document na nini. Nikagundua nilibatizwa na Filimon Kihio. Sasa ilikuwa ni juzi tu nilikuwa naulizia Filimon Kihio ni mchungaji wa namna gani, maana niko naandika sasa historia ya maisha yangu. Nimejaribu kufuatilia Filimon Kihio ni mtu wa namna gani, alikuwa mchungaji wa parish usharika gani. Sasa nikapata nafasi ya kuzungumza na mchungaji mmoja wa zamani sana. Ana umri wa miaka zaidi ya 80, yuko Korogwe wa kanisa la Kilutheri. Akaniambia Filimon Kihio alikuwa ni shemasi. Lakini kanisa la Kilutheri kwa wakati ule Dayosisi ya Kaskazini Mashariki ilikuwa imetoa kibali maalum kwa mashemasi kubatizwa. Kwa hiyo mimi nilibatizwa na huyo shemasi Filimon Kihio. Kwa hiyo nikawa Mkristo wa kanisa la Kilutheri. Kwa hiyo nilivyoingia Ukristo niliingia kwa namna hiyo. Baada ya heka alizokutana nazo katika mji wa Tanga, alikata shauri na kuamua kurudi Kigoma, na hatimaye wazo la kwenda kukutana na kaka yake likamsukuma kusafiri tena kutoka Kigoma hadi Urambo mkoani Tabora. Lakini alipofika, mtihani mkubwa aliokutana nao ni kukosekana kwa kanisa alilobatizwa hapo awali ili aweze kukuza imani yake. Nini kilitokea baada ya hapa? Tafadhali usikose kufuatilia sehemu ya pili ya mahojiano haya. Sasa baada ya kuwa nimetoka Tanga nimekuja Kigoma, na nimetoka Kigoma nimekuja Tabora. Sasa Urambo, pale Urambo halikuwepo kanisa la Kilutheri. Na kanisa la Kilutheri sio tu Urambo, halikuwepo kabisa mkoa wa Tabora. Kwa sababu hata Tabora mjini limeanzishwa mwaka 1986. Kwa hiyo kabla ya 86 hakukuwa na kanisa la Kilutheri. Kwa hiyo nilijiunga na kanisa Anglikana kwa sababu ndio kanisa lililokuwepo na ndio kanisa lililokuwa karibu na Walutheri. Na matokeo yake nikapenda, hata Walutheri ulipokuja sikuwa na nia tena ya kurudi kwenda kwa Walutheri. Kwa sababu nilikuwa nimeshazoea Waanglikana na nimeupenda Waanglikana, kwa hiyo sikuwa na sababu ya kutafuta Walutheri tena. Karibu Tabora, karibu Toronto.